lakini kwa sababu ya tumaini ulilotupatia hatuogopi, maana tunafahamu siku moja utarudi kutuchukua mahali ulipo. Lakini kwa upendo huo uliotuonyesha, tunaahidi kwa jimbo wimbo huu tunapourudia rudia, tutarudi na kwenda kwa wenzetu ambao hawajaipata nuru hii kwa upole na unyenyekevu, lakini kwa wingi wa upendo kama alionao Kristo kwetu. Waambia Yesu anaokoa. Karibuni katika zizile lake, utatufanya waaminifu sana kwa hilo, ili tusije tukadhani wokovu ni wetu sisi wenyewe, na hivyo tufanye kwa wepesi. Na hata jioni hii mwambi wa mwaliko huo wako kwa yeyote aliyeko hapa na ufike kwenye kina cha mioyo yetu, na tukuitikie. Upendo wako usitoke bure jioni ya leo. Naomba kwa jina la Yesu Kristo. Amen.